Lakini sasa kabla sijafika darasa la saba, nikiwa darasa la tatu. Niko darasa la tatu nilitokewa na Mungu. Niko darasa la tatu. Nilitokewa na Mungu Baba kwa umbo la jua. Ilikuja jua ndani tumelala na mama. Muona jua kubwa sana, jua likatua kwenye kona. Usiku nimelala lakini sio kali lakini ni jua. Jua usiku. Usiku okay. Nimelala nikaja jua. Tunajua jua lilivyo. Nikamulika ndani pote paka mwanga mweupe sana. Ndiye jua likaanza kusema na mimi. Nikasema kwamba mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Sina mwili, sina mwili, sina mwili. Mimi ni roho. Mimi ni roho, mimi ni roho mara tatu. Yeah. Nimekuja kusema na wewe. Umeona? Ile jua lina yani linacheza cheza hivi. Ni jua kina ile sauti inatoka kubwa kama ina mwangu hivi na rudia rudia ile sauti. Ile jua inacheza cheza namna hii. Baadaye ni kama vile nikashtuka fulani lakini baadaye kama vile ilinifunika nguvu nikatulia. Nikaanza kusikiliza. Mimi Mungu sina mwili. Ni roho. Sina mwili ni roho. Kama nilivyokaa ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa na mwili. Kwa nilikaa ndani ya mwili wa Yesu Kristo kabla ya kuokoa wanadamu. Mwili wa Yesu Kristo sasa haupo tena duniani. Jua. Mwili wa Yesu Kristo tena haupo duniani. Na mwili na miili ya mitume wa Yesu haipo tena duniani. Lakini kwa mtoto mdogo sasa. Niko darasa la tatu. Umeona? Ninahitaji nikutumie mimi Mungu. Nahitaji nikatoe ubatizo wa roho kwa wanadamu. Kwa sababu wanadamu, dhambi zote za wanadamu ziko katika roho wala si katika mwili. Na ndio maana mimi Mungu huwa ninahukumu roho, si hukumu mwili, na hukumu roho. Kwa sababu mwanadamu huwa anatenda dhambi katika roho, anafikiri kitu ndipo anafanya. Umeona? Basi likaongea ile jua, baadaye lika kwaheri naondoka. Lilivyokuwa inaondoka ile jua